الحمد لله الذي خصنا بأعظم كتاب أنزل وشرفنا بأكرم رسول بعث وفضلنا بخير شريعة شرعت وجعلنا بمنه وفضله من خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا يعبد سواه ولا يشرع بخلقه سواه وهو متفرد بالألوهية فإذا قضى فلا راد لقضائه وإذا حكم فلا معقب لحكمه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عليه من ربنا أفضل الصلوات وأتم السلام وبعد. أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Enyi waislamu, baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote nahusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Hutuba yetu ya leo itabeba nasaha 4 kwa mujibu wa nyakati tulizonazo na matukio tulionayo ndani na nje yetu. Kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala, hutuba hiyo itabeba nasaha 4. Nasaha ya kwanza inaendana munasaba na nasaha zake Allah tabaraka wa taala kwa mujibu wa nyakati tulizonazo. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, inna iddatash shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika miezi katika kitabu chake yeye, katika hukumu yake yeye Allah, ni miezi 12. Mundu khalaqa as-samawati wal ardh, tangu iumbwe mbingu na ardhi miezi ni 12. Minha 4 hurum, katika hiyo 12 miezi 4 ni mitukufu. Dhalika dinul qayyim. Nasaha yenyewe mahallu shahid, fala tudlimu fihinna anfusakum. Miezi ni 12 katika hukumu yake Allah, tangu mbingu na ardhi imeumbwa, tangu dunia kuumbwa, hakuna mabadiliko katika hilo, na hiyo ndio dini iliyotimia. Nasaha zake Allah kwetu katika miezi hiyo 4 mitukufu, anasema fala tudlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi. Na huu mwezi tulionao ni katika jumla ya miezi 3 iliyoshikamana katika miezi hiyo 4 mitukufu. Allah anatunasihi tusidhulumu nafsi zetu, kwa maana miezi hii ameitukuza yeye Allah tabaraka wa taala, na yeye kwa utukufu wake hapendi akitukuza jambo apatikane mwanadamu ambaye ni mtumwa wake adogeshe, adharau kile alichokitukuza. Lakini akatuonesha namna ya kutukuza kwenyewe kwetu sisi, namna kuiheshimisha hii miezi ambayo yeye ameiheshimisha ni kutodhulumu nafsi zetu. Nini maana ya kudhulumu nafsi? Yeyote yule ambaye atadhulumu haki katika haki za Allah ameidhulumu nafsi yake yeye mwenyewe. Yani
ameamrishwa hakutii, amekatazwa akafanya lile lilokatazwa kana kwamba ameamrishwa. Huyu ameidhulumu nafsi yake yeye mwenyewe. Na yeyote yule ambaye ataidhulumu nafsi yake yeye mwenyewe, ameidhulumu nafsi yake yeye mwenyewe. Nafsi ina haki zake, nafsi ya mwanadamu ina haki zake, na zile haki ni katika hukuku ambazo yeye Allah ameziwekea nafsi. Kwa hiyo haiwi kwa mwanadamu kwa sababu jambo hilo ni la kwake yeye mwenyewe likawa sio kosa. Ndiyo maana hatakiwi mtu kuiua nafsi yake yeye mwenyewe, wala hatakiwi kuua nafsi za wengine, na wala hatakiwi kufanya ihmali, kufanya uzembe katika yale ambayo yanaupa uhai quality. Yani haiwi ucha Mungu mtu asipoijali afya yake. Yani anasikia kabisa kwamba yeye kuna ishara zote za kuwa kuna tatizo kwenye kiwiliwili chake, lakini akadhani kwamba kule kupotezea na kutojali ni sehemu ya ucha Mungu. Muda wa kuwa uhai umetukuzwa, basi kila kinachoupa uhai thamani kimetukuzwa, ikiwemo afya ambayo ndiyo quality ya uhai wa mwanadamu. Leo mambo haya wanayafanya wasiokuwa Waislamu. Watu fulani wanaonekana wamestaarabika, ndiyo wanajali afya zao, wanakwenda kufanya check up. Mtu akisikia kuna shida anakimbia haraka kwenda hospitali. Yeye ambaye ni Muislamu wala hajali, na anaona kabisa hali inakwenda pasipo, hajali bado. Anahangaika huku na kule, anatafuta dawa za kisuna na nini, wala hajui tatizo ni nini. Kwa hiyo ni sehemu katika visehemu vya kuidhulumu nafsi. Msifanye hivyo katika miezi hii mitukufu. Imeletwa hii ili mufanye mazoezi ambayo yatajenga athari ambayo itakuwa ndiyo manhaji ya maisha yenu, ndiyo mfumo na utaratibu wa maisha yenu. Na yeyote yule atakayemdhulumu mtu mwingine ameidhulumu nafsi yake. Na dhulma kwa watu wengine ipo katika maeneo matatu makubwa. Eneo la kwanza ni la heshima ya mtu. Uislamu umemkirimu mwanadamu, ukamtukuza juu ya viumbe vingine, na Muislamu akapewa hadhi kubwa zaidi. Basi huyu mwanadamu ana hadhi kubwa, ndio maana kusengenya ikawa ni dhambi kubwa katika madhambi yanayohilikisha na kuingiza watu motoni. Kwa sababu kwenye kusengenya kuna kumfedhehesha, kuna kumdhalilisha mwanadamu mwingine, hata kama yale unayosema ni sahihi juu yake, lakini muda wa kuwa unazungumza jambo juu ya mtu mwingine akiwa yeye hayupo na jambo lile hapendi, haliridhii, basi kwa hiyo ni dhambi inayotosha kumuingiza mtu motoni. Hiyo ni katika jumla ya dhulma ambazo zinafanywa kwa mwanadamu mmoja kwa mwingine, na yule anayefanya ameidhulumu nafsi yake yeye mwenyewe. Lakini kuna mali za watu na yanayomilikiwa na watu, mke, watoto na mengineyo kama hayo. Lakini kuna dhulma katika uhai, katika damu, kuingiza misiba, madhara kwa mwanadamu mwingine, hiyo ni dhulma. Sasa Allah akaleta miezi mitatu imeshikana pamoja, akataka sisi tupite kwenye chuo cha mafunzo ya unyenyekevu na utiifu kwake yeye, na kuchunga mipaka ya kwake yeye Allah, mipaka ya nafsi zetu na mipaka ya watu wengine. Fala tublimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo mitukufu. Na hii haina maana kwamba zoezi hilo litaishia kwenye miezi hiyo mitukufu tu, hapana. Isipokuwa hiyo miezi minne mitukufu imekuwa ni chuo cha kutulea ili tutoke na athari ambayo itaenea katika miezi mingine. Huu ni wasia na nasaha ya kwanza kwa mujibu wa nyakati tulizo nazo. Lakini ndani ya miezi hii mitatu mitukufu iliyoshikana
kuna jambo kubwa jingine Allah tabaraka wa taala ametuletea. Akatuambia katika kitabu chake, al-hajj ashhurun ma'lumat faman farada fihinna al-hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab. Al-hajj ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum, na muda huu tunaozungumza ni katika miezi ya hija. Yani ule mwezi unaoondoa Ramadhani ndio mwezi unaoikaribisha ibada kubwa kabisa kuliko ibada ya Ramadhani. Ukitaka kujua ibada hii ni kubwa, ibada ya Ramadhani inaisha kwa takbira za siku moja, lakini ibada ya hija takbira zake zinaenea kwa masiku manne. Ibada katika Ramadhani ibada yake inatimia ndani ya mwezi mmoja. Katika hija ibada yake imeshehenezwa katika miezi mitatu iliyofuatana. Al-hajj ashhurun ma'lumat, hija ni mwezi, ina miezi maalum. Faman farada fihinna al-hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, atakaye kusudia kutekeleza ibada hiyo ya hija, basi kuna wajibu wa kisheria unamwangukia kwa kila ambaye amekusudia. Na hapa ndipo kuna nasaha ya pili. Nasaha yenyewe, kabla ya kueleza wajibu, kuna jambo ambalo limepokelewa vibaya katika umma wetu. Kilichopokelewa vibaya, faman faradha fihinna al-hajj, atakaye kusudia hija. Kukusudia hija ni wajibu wa kila Muislamu, lakini kuwafikishwa kutekeleza hili ni jambo la mtu aliyefadhilishwa na Allah tabaraka wa taala kwa rahma zake na fadhila zake. Lakini wapo waislamu ambao hawana shuuri kabisa ya hija, na kana kwamba ibada hii ya hija haimuhusu. Sasa hili ni tatizo kubwa. Kimsingi kila Muislamu anatakiwa kuikusudia hija, na kila Muislamu anatakiwa kuwa na fungu kwenye nguzo ya hija. Bunya al-islami ala 50, Uislamu umejengwa juu ya nguzo 5. Nguzo hii ya hija ina namna yake ya kushiriki, lakini hatoki Muislamu kwenye kushiriki nguzo ya hija. Na ndiyo maana ukaona makaripio makali kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiapa kuwa hatokufa Muislamu kama yeye hajafa na nia, hajafa na kusudio la hija. Anaapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muislamu hatokufa akiwa ni Muislamu. Atakufa ni Myahudi, atakufa ni Majusi, atakufa ni Mnaswara. Hafi kama ni Muislamu, kama yeye kwenye moyo wake jambo hili la hija halina makusudio, halina nia, hafi Muislamu. Na anaapa jambo hilo. Kwa hiyo ipo haja ya umma wetu kujifunza namna ya kila mmoja wetu kushiriki katika ibada hii ya hija, ili tufe, hata kama tukufika kwenye Kaaba, tufe sisi ni Waislamu, kwa sababu ndani ya mioyo yetu ilikuwepo nguzo ya hija. Sasa ushiriki ni anwaa. Ushiriki upo katika njia nyingi. Kwanza, kwa rahma yake Allah na fadhila zake, na katika mahasinul islamu, katika ubora wa Uislamu, hakujalia malipo ya hija na umra yanawafikia wale tu wanaokwenda kwenye Kaaba. Uislamu ukaweka njia anuwai za Muislamu kuyadiriki malipo, ujira wa hija na umra, hali ya kuwa yupo pale alipo. Yani muda wa kuwa Muislamu ana nia, ana azma, halafu hakuwa na uwezo wa kwenda kwa sababu ya mali,
basi analipwa kwa nia yake. Tunajifunza katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika ghazwa Tabuk aliwashangaza masahaba alivyowaambia, inna bil madina aqwaman ma sirtum masira wala qata'tum wadiya illa ma'akum wa fi riwaya illa sharikukum fil ajr. Masahaba wakashangaa, qalu ya Rasulullah wa hum bil madina, yani hawa watu anawaambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anawaambia masahaba zake, hakika nyinyi kule Madina mmeacha watu. Hao watu kila mlipopita katika mabonde mmekata mabonde, mmekata masafa, mko nao. Na katika riwaya nyingine mmeshirikiana nao katika ujira, kila mlichofanya nyinyi katika ghazwa Tabuk. Sasa wao wanashangaa, yani kwa shida hii tuliopata sisi kuna watu wanapata ujira kama sisi wakiwa Madina? Akasema ndio, hawa watu wako Madina na wanashirikiana na nyinyi katika ujira. Man haula, wao ni watu gani? Ashabul udhr, hawa ni watu wenye udhuru wa kisheria. Habasahumul udhr, hawa watu wamepatwa na udhuru, hawakuweza kushiriki kwa sababu ya uchache wa mali, kwa sababu ya afya, kwa sababu nyinginezo za kisheria zinazokubalika kisheria. Tunajifunza katika hadithi hii, katika kisa hichi, kwamba kumbe hata sisi tunaweza tukayadiriki malipo ya hija hali ya kuwa tupo Tanzania, kwa sababu tu hatujaweza kupata kile ambacho kinatosheleza kuweza kutekeleza ibada ya hija. Basi ikiwa nia yetu ya kweli ilikuwepo lakini tumeshindwa, tunadiriki malipo ya hija na umra hali ya kuwa sisi tuko Tanzania. Lakini kuna namna ya pili, Uislamu pia umetoa ofa. Man salla al-fajr fi jamaa thumma qa'ada yadhkuru rabbahu, au fi riwaya thumma qa'ada yadhkuru Allah ta'ala hatta tatlu'a ash-shams thumma salla rak'atayn kanat lahu ka'ajr hajj wal umr tamma, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anasema atakaye swali swala ya subhi kisha akaketi pahala aliposwalia anamdhukuru Allah mpaka jua likachomoza, akaswali raka mbili, basi ni kama vile yule ambaye ameenda hija akadiriki malipo ya hija na umra yaliyotimia. Anasema hivyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Enyi Waislamu, haya ni katika matukufu ya Uislamu, haya ni katika mazuri ya Uislamu. Haikufanywa hii dini ni dini ya matajiri wapate ujira wao, maskini hana njia ya kudiriki ujira wa hija na umra, akawekewa njia nyinginezo. Lakini itutoshe pia namna hija yenyewe, ibada yenyewe ilivyotengenezwa, shakli yake ni somo kwa umma. Anasoma Muislamu anayekwenda hija na asiyeenda hija. Hija ni ibadatu badania malia. Hija ni ibada ya nafsi na mali. Huwezi kuitekeleza ukiwa Tanzania. Umetekeleza hija, una mali, umetoa, ukasema bwana mimi natekeleza kwa nia. Hapana, lazima uondoke. Lakini namba mbili, huwezi kutekeleza bila mali. Sasa katika maeneo ambayo yana ishkali, yana tatizo katika umma wetu, ni jambo hili la mali, kasbil mali, kuchuma mali. Yani katika maeneo mengi ambapo dini inafundishwa, kile kinachoitwa hii ni dini,
basi ukuti somo linafundishwa somo la kuchuma mali. Yani mtu anafundishwa package ya dini haina chochote kwenye kumwandaa huyu kwenye namna gani atachuma mali. Ile fiqh tijara inafundishwa sawa, lakini sio package ya entrepreneurship. Ni mipaka tu halali na haramu katika kuchuma, lakini ile pure knowledge na skills za entrepreneurship hazifundishwi. Matokeo yake sasa wale wengi walioandaliwa kwenye ubobezi wa dini wakirudi mtaani, maisha yanawapiga, wanahangaika. Na hapo inakuwa rahisi sana kununulika, rahisi sana kuingia kwenye uganga na matokeo mengine mabaya. Lakini somo hili la kuchuma mali hata kwenye shule za Kiislamu na vyuo vya Kiislamu kama chuo chetu, haikutakiwa iwe kuna watu wanafundishwa kozi fulani inaitwa baki, kozi fulani inaitwa BA education, kozi fulani kwa majina anuai. Ikawa katika ile kozi hakuna course na si alternative. Ukiweka option kuna watu hawachukui. Kozi katika kozi za lazima ikawepo kozi ya kuchuma mali. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Yani kile ambacho kwacho unatimiza wajibu wa kufanya biashara na Allah tabaraka wa taala, alafu hakipo katika syllabus ya dini. Ukichukua masomo ya arts ndio unachukua haya masomo yetu ya kusengenya marehemu, hakuna somo lolote la namna kukutoa wewe kiuchumi. Tamsoma Kinjekatile Ngwale, tamsoma nani waliokufa zamani huko. Ukitoka pale namna kuendesha maisha yako, unachuma chumaje, unajiingiziaje kipato, hili likawa sio somo katika masomo. Hija inatufundisha, hija inatushajiisha Muislamu lazima ajitahidi katika swala la namna ya kuchuma mali. Ilipokuwa mali ni namna ni nyenzo katika nyenzo kutekeleza nguzo katika Uislamu, basi na kuchuma mali kwenyewe ni nguzo katika nguzo muhimu za Uislamu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alayhi wa lakum wa lisa'ilil mu'minin. Ud'u Allah wa antum muqinun bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Nasaha ya 3 na ya 4 katika sehemu ya pili ya khutba itajielekeza katika mambo ambayo yamefungamana na nyakati tunazoishi. Kwa kuanzia hapa ndani ya chuo kikuu cha Waislamu cha Morogoro, katika current news tunaona vijana wetu, wanafunzi wetu wakishughulika na kujiandaa na jambo la uchaguzi, kuchagua viongozi wa serikali ya wanafunzi. Nasaha katika hutuba yetu hii, jambo hilo ni jambo katika majambo ya kiimani. Wakati mnaliendea kama jambo la chuo, hilo ni katika jambo la kiimani na Uislamu umetoa miongozo katika jambo hilo. Na sisi tukisema ni chuo kikuu cha Waislamu cha Morogoro, basi lazima katika namna kuliendea tupate miongozo ya Uislamu nasemaje, ili tufanye integration na yale ambayo yapo katika taratibu zetu na kanuni zetu za uchaguzi. Jambo la uongozi kama lilivyoletwa katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisa maarufu. Aliomba na hadithi hii imesimuliwa na mwenyewe, yani mwenyewe ambaye kazi ya hiyo inamhusu ndio rawi wa hii hadithi, na ipo katika sahihi ya Bukhari. Rawi wa hadith Abu Dharr anasema, mimi siku nilimwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala tastamilni ya Rasulullah, ala tastamilni, ewe mtume wa Allah, hivi na mimi haunipi uongozi? Yani Abu Dharr
amejipima akaona yeye anafaa kuwa kiongozi. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aba Dharr, innaka dhaif wa innaha amana wa innaha yawm alqiyamati khizyun wa nadama illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alayhi fiha. Ewe Abu Dharr, wewe ni dhaifu. Anayeambiwa dhaifu ni sahibu dawa yake wakati wa Maka lilisilimu kabila lote zima kwa dawa ya Abu Dharr. Si hivyo tu, na majirani wa lile kabila wakasilimu kwa dawa ya Abu Dharr. Kwenye jambo hili la uongozi anamwambia, ya Abu Dharr innaka dhaif, ya Abu Dharr, wewe dhaifu. Kwenye hili wewe ni dhaifu. Kwenye dawa wewe ni excellent. Kwenye hili la uongozi wewe ni dhaifu. Wala haikuwa shida wala haikuwa ugomvi. Kuna saa zangu kwa wanafunzi, kila anayekusudia, anasijui kama tayari mchujo na nini, kila anayekusudia kugombea, ukijipima wewe mwenyewe nafsi yako kaona unaweza, nenda kachukue fomu. Lakini pia uridhike na assessment ya watu wengine kwako wewe, ama wapiga kura au chombo ambacho kinahusika na mchujo. Yani haiwi kwamba wewe kwa sababu umechukua fomu tu ni lazima ukafikishwa kwa wananchi. Hata kwenye siasa za kidunia nimemsikia mimi, na nyinyi ni mashahidi, mmemsikia katibu mkuu wa CCM akisema, safari hii chama kimejipanga kupitisha watu makini. Katika kuhakikisha hilo, hatutompeleka mgombea yeyote kwa wanachama kupigiwa kura mpaka tumchunguze tabia na mwenendo wake. Huyu ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Halafu Muslim University of Morogoro, yani wewe ukichukua fomu tu, yani ni lazima upite. Ukikosa uende mahakamani, utengeneze fitna na taharuki. Jambo hilo ni baya, jambo hilo ni ujahili. Hafanyi hivyo Muislamu. Ridhika na evaluation ya watu wengine. We mwenyewe unaweza kujiona unatosha, lakini watu wengine wakakuona hautoshi. Ridhika. Abu Dharr aliridhika, yeye na uchamungu wake wote. Kama ni fomu manake kachukua fomu. Kwenda kwenye chombo cha mchujo kachujwa. We Abu Dharr hapana. Kaa pembeni. Hakufanya maandamano wala hakutengeneza fitna wala hakuchonganisha watu. Na nasaha kwa sisi wasimamizi ni uadilifu. Wale wanaosimamia fanyeni uadilifu katika huo mchujo. Nasaha ya mwisho kwa ufinyu wa muda, kitaifa tupo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mwaka 2025 uchaguzi mkuu ndio tunaishi nao sasa hivi. Katika uchaguzi mkuu kuna mambo mengi. Kwa kifupi ni kipindi cha fitna. Mtasikia mengi, mtashawishiwa mengi, na katika namna tofauti. Nasaha za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesimulia nasaha hizi Hudhaifa ibn Yaman. Anasema amemsikia akisema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la takunu imma'a, msiwe wafuata mkumbo. Nyinyi Waislamu msiwe wafuata mkumbo, watu wa kuzolewa tuna ajenda za watu wa kushabikia ajenda za watu bila kujua kwamba hawa ajenda yao ni nini, wamebeba kitu gani. Usije ukaingizwa mtaani, usije ukaingizwa kwenye kushiriki kwenye mitandao ya kijamii, kutukana viongozi na mengine kama hayo ambayo sasa hivi tunayaona metamalaki.
utakuwa umeihiliki nafsi yako wewe mwenyewe. Waache wenye ajenda zao wafanye ajenda zao. Wewe kazi yako ni kusoma, kuelewa na kuweka akilini usimame wapi. Na uzuri wa dini yako, haya yote unaelekezwa. Wewe si mtu wa kufuata tu mkumbo. Kuna watu wana ajenda mpaka dhidi ya imani yako wewe mwenyewe, lakini kuna Waislamu wanaungana nao na watu ambao wana ajenda dhidi ya imani yao wao wenyewe. Sasa huu kwa namna nyingine ni ushamba, kwa namna nyingine ni ulimbukeni, na Muislamu hawi mshamba, Muislamu hawi limbukeni. La takunu imma taqulun ana ma'a an-nas, mimi niko na watu bwana, au nahnu ma'a an-nas, in ahsanu ahsanna wa in dhalamu dhalamna. Nasema lakini watinu anfusakum, nyinyi zishikeni nafsi zenu. Watu wakifanya vizuri nendeni nao, kama ajenda yao iko sawa sawa nenda nao, lakini kama ajenda yao ni mbovu achana nao. Na kuwa ajenda iko sawa sawa ni ile ajenda kuwa na maslahi ya dini yako. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين وفي غزة وفي كل مكان يا رب العالمين. أقم الصلاة.